mimi nilikuwa nimempea Erico Mondi umbwa juzi. Mm-hmm. Na baada ya kumpatia hizo umbwa zangu, mm-hmm. Erico Mondi alirudisha umbwa zangu zikiwa chafu, zimejaa matope, sijui alizipitisha wapi. Mm-hmm. Baada ya kutoa hiyo event, sijui alipitisha wapi. Unajua yani Erico Mondi anachukua umbwa zangu safi, zimekanyaga mahali smart, anaenda anazikanyagisha kwa matope. Mm-hmm. So alafu kuzirudisha mimi tukagombana na Eric. Tumegombana na Eric. Alafu kesho yake nasikia anaanza kuniita mimi ni umbwa. Baada ya ku aya. So baada ya kugombana na Erico Mondi jia umbwa zangu ambazo amerudisha zikiwa zimechoka, ni kama amezungusha sana. Unajua Erico Mondi anapenda mbwembwe. Mm-hmm. Sijui alipita mahali ngapi mpaka umbwa zikachoka. Mm-hmm. Umeelewa? Na zikakuwa chafu. Mm-hmm. So ndio tukagombana. Wakati kugombana tu Erico Mondi akakasirika. Naona tena ameenda sasa ameenda kwa kampuni ya umbwa. Mm-hmm. Ameenda kukodisha sasa umbwa, kutisha watu eti sionekane ni umbwa zangu. Zile za kwanza zilikuwa zangu, hizi za pili ni za kukodisha, na mimi nimeamua kabisa siwezi mpea Erico Mondi umbwa tena. Na lakini sasa kinyume nimekasirisha hii initiative ambayo tumekuja hapa leo kukutana na CS Ababu na Mwamba kuongea mambo ya industry. Erico Mondi ndiye alianzisha hii kitu. Ameogopa kukuja hapa tu ya umbwa. Mimi nataka tuulize Erico Mondi. Surely tukigombania umbwa itakufanya mpaka usikuje kwa event kama hii. Honestly. Umbwa tu. Ameogopa. Ameogopa. Unajua Erico Mondi anapendanga kubweka kama hakuna watu. Hmm. Akituona na yani Erico Mondi ni simba wakati hakuna msanii yoyote karibu. Alafu akiona wasanii anakuwa paka. Hmm. Lakini hapa iko mambo ya vita. Hmm. Angekuja hata akutane na waziri but so that aache kwenda kufanya maandamano nje ya parliament. Mm-hmm. You can imagine. Yeah. So ndio maana watu wengine wanasemanga Erico Mondi anapenda kiki juu mahali serikali imekuja hapa tuongee Erico Mondi akuji. Mm-hmm. Kesho utamwona parliament ana dance. Okay. So mimi nilikuwa nimempea Erico Mondi umbwa juzi. Mm-hmm. Na baada ya kumpatia hizo umbwa zangu, mm-hmm. Erico Mondi alirudisha umbwa zangu zikiwa chafu, zimejaa matope, sijui alizipitisha wapi. Mm-hmm. Baada ya kutoa hiyo event, sijui alipitisha wapi. Unajua yani Erico Mondi anachukua umbwa zangu safi, zimekanyaga mahali smart, anaenda anazikanyagisha kwa matope. Mm-hmm. So alafu kuzirudisha mimi tukagombana na Eric. Tumegombana na Eric. Mm-hmm. Alafu kesho yake nasikia anaanza kuniita mimi ni umbwa. Baada ya ku aya. So baada ya kugombana na Erico Mondi jia umbwa zangu ambazo amerudisha zikiwa zimechoka, ni kama amezungusha sana. Unajua Erico Mondi anapenda mbwembwe. Mm-hmm. Sijui alipita mahali ngapi mpaka umbwa zikachoka. Mm-hmm. Umeelewa? Na zikakuwa chafu. Mm-hmm. So ndio tukagombana. Wakati kugombana tu Erico Mondi akakasirika. Naona tena ameenda sasa ameenda kwa kampuni ya umbwa. Mm-hmm. Ameenda kukodisha sasa umbwa, kutisha watu eti sionekane ni umbwa zangu. Zile za kwanza zilikuwa zangu, hizi za pili ni za kukodisha. Na mimi nimeamua kabisa siwezi mpea Erico Mondi umbwa tena. Na lakini sasa kinyume nimekasirisha hii initiative ambayo tumekuja hapa leo kukutana na CS Ababu na Mwamba kuongea mambo ya industry. Erico Mondi ndiye alianzisha hii kitu. Ameogopa kukuja hapa tu ya umbwa. Mimi nataka tuulize Erico Mondi. Surely tukigombania umbwa itakufanya mpaka usikuje kwa event kama hii. Honestly. Umbwa tu. Ameogopa. Ameogopa. Unajua Erico Mondi anapendanga kubweka kama hakuna watu. Hmm. Akituona na yani Erico Mondi ni simba wakati hakuna msanii yoyote karibu. Alafu akiona wasanii anakuwa paka. Hmm. Lakini hapa iko mambo ya vita. Hmm. Angekuja hata akutane na waziri but so that aache kwenda kufanya maandamano nje ya parliament. Mm-hmm. You can imagine. Yeah. So ndio maana watu wengine wanasemanga Erico Mondi anapenda kiki juu mahali serikali imekuja hapa tuongee Erico Mondi akuji. Mm-hmm. Kesho utamwona parliament ana dance. Okay. So